Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe. Tumekuja na sadaka yetu kaweka madhabahuni kwa ajili ya kushukuru wewe. Hatukuja mikono mitupu, hatukuja mitupu ili tutoke tumechazwa na wewe. Jehova usimame katikati yetu na sadaka yako. Baba, tunakuhitaji. Karibu, karibu mwenye, tuonekane, tukuone, uwe wa ajabu. Asante Mwokozi, asante kwa kunatosha. Tunapoomba na kushukuru kupitia jina la Yesu Kristo, Mwokozi wa maisha yetu. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe Bwana. Haleluya. Simama mwenyewe Bwana, simama.
mwenyewe. Penzi Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen. Tunakushukuru Baba kwa namna ulivyoanza nasi. Amen. Tumeona umoja na mwili wetu. Tumeona upendo na kila kitu kinaenda kulingana na roho wako. Amen. Ona sasa leo ni asubuhi ya Jumapili. Siku ya ushindi uliopata kwa ajili yetu Bwana. Mungu ni kweli, mpaka mtumishi wako anasema kila mmoja wetu yuko kwenye matarajio. Na tukiwa kwenye matarajio ndio hapo tutapokea kitu fulani kutoka kwako. Huyo hapa akasimama nyuma ya mimbara hii, ye hana chochote Bwana, ni chombo tu. Shuka utumie chombo hichi kwa ajili ya ufalme wako. Tupo tayari Bwana kupokea chochote utatuambia asubuhi ya leo. Na mkabidhi mikononi mwako. Mungu, tunataka uwepo wako utawali mahali hapa, na kila pepo wa aina yote ama yuko kinyume na Roho Mtakatifu tunamlaani na tunamuamuru atoke mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. We mwenyewe upate kutamalaki mwanzo hadi mwisho wa kipindi cha neno, kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo tunaomba, amin. Mungu na wabariki. Amen.